ni maandalizi bwana. Unaambiwa raha jipe mwenyewe. Ukingoja karaha kakupewa tu, ujue jumba bovu limekudondokea bwana. Steki kaini kamenenepa, kaini haka kalikuwa kakabaunsa haka. Ha! Ongea ini! Haka kamekomaka. Haka kamekomao, nakasikiliza kautamu kake mpaka kwenye kichwa unasikia kautamu. Haka kamekomao. Na hakuna kipindi kizuri kama charikizu watoto hawapo. Ngoe na mkeo, mkeo anafanya kazi kibarua kwa Wahindi, sasa hivi mchana na hodombora tu peke yako. Unakula peke yako. Ah. Pilipili imetengeza kakari. Yaani maini yake yako soft. Hey. Mtanga mtanga lile. Niambie niambie mtanga. Yeah. Unajisosomola? Bwana. Bwana mishikaji. Na maini, na maini. Nina mwana na miaka miwili sijawahi kuika. Na usalali. Hujawahi kula mshikaki? Bwana we. Mshikaki yake ya Mungu. Na maini haya hapa. Maini yake? Maini yake. Iko vizuri bwana. Mimi yake ni. Mwanjani. Umetokea wapi? Matembezi ya kawaida tu. Unanusa. Nage mna siku nyingi sijala mishikaki nie. Miaka miwili? Nimekuwa mitamu wa kiamuku mishikaki hii. Kule utalamoni kwetu sasa. Nyama kama hii. Ukipaya na ugali wa muhogo. Ayaya ugali wa bada. Ugali wa bada. Nakumbuka siku moja niko Mwanza. Na yule kanani kale ka Edward Freedom. Na maini? Ayo maini ayo. Haya maini matamu. Naona siku moja niko Mwanza. Na kale ka Edward Freedom kale. Kale ka Freedom tunakajua. Kale ka Freedom. Wewe manager yake brother Ken. Kale ka brother Ken wa Mwanza. Tulipika ka ugali ka muhogo na maini. Haya ka design haya. Uliutandika. Yaani nyama hii uzuri wake haitishii maisha. Haikati update. Update inakuja yenyewe. Upate na ugali wa dona. Upate na pika chumbali. Upate na miogo ya kupika kwa nazi. Wapele. Sio mchezo. Ujamaa anajua kutengeneza nyama. Nimetengeneza mimi. Wewe mwenyewe? Sasa. Ujenunua kumbe? Nyama iko ndani. Wewe mtaalamu. Sasa mimi natengeneza bwana. Mtanga mtangalie wewe mtaalamu. Kwani maini hapo umenikosa? Mimi natengeneza. Maini yake meupe. Kani maini yake meupe miaka yote hiyo. Alafu matamu. Kushinda na nyama yenyewe. Nyama yake unaiona laini imelegea hiyo. Mwanangu na ugali wa muhogo umeona kupindimu nje. Hakole vindi na pilipili nje. Ni nyama kiboko. Mtakimbizana. Mimi bwana nikiwa peke yangu kama hivi. Watoto wako kwenye karikizo wameenda kwa mabibi zao, babu zao. Unanipata na dunia. Mama watoto si anafanya kazi kwa Wahindi. Unachinja unakula. Nabaki peke yangu. Ndio kipindi changu cha kunenepa hiki. Ndio. Nenepa mwanangu. Peke yangu. Kula na duniani. Sasa. Na leo jipe mwenyewe. Hapa umenibizia hapa. Kama na mishikaki ya kuchomwa nyumbani ndio mitamu. Maki mishikaki ya barabarani. Unatoka mishikaki sio? Kandege yako. Kandege. Kanapita. Kandegeni watu wanne leo. Datu Zanzibar. Kakukodi kare. Datu. Nilikodi chaka zamani. Ukaona kizungu-zungu. Nilikodi chaka zamani. Sasa dirishani hakuna vioo. Ndio tatizo kare kandege. Wewe hujawahi kupanda kare? Sijawahi. Wewe maroli? Maroli na wewe. Mimi maroli. Magari yenye TV. Ya bwana tuache masuala bwana mshikaki mitamu. Mshikaki mitamu hiyo. Haya maini, hebu nikatie ini kidogo. Malizia hiyo. Awe malizia, malizia. Mimi nikatie kaini. Yaani malizie. Nikatie kaini. Maini mazangu umeyawa yote. Matamu mno. Maini yake meupe. Hii nyama ndio uzuri wake. Nyama ni mshikaki, nyama ni mitamu. Nimetengeneza mwenyewe. Yaani nimetengeneza mwenyewe. Hiyo nyama nililetewa hiyo. Mina kwa kweli. Mbona? Mkanga mnajua. Hey. Yani kwa tia nyama amelenga. Mimi nyama naniletea mzee wangu. Mzee Juma Bakari Changare.
Social media zote. Ukinihitaji Facebook, andika Mtanga Mtangalile. Utakaona kaka ndi samu. Ukija kwenye ka Instagram, utaandika Mtanga Mtangalile. Utaona pale watu kibao wanafuatilia. Na ukija kwenye ka channel kale kubwa kabisa YouTube, YouTube unaandika Mtanga Comedy. Mtanga Comedy unakaangalia ka channel kako, unaangalia vitu vya Mtanga Mtangalile bwana. Karibuni sana katika mitandao ya kijamii. Ujiko kadunia kadahama na sisi tunahama.